Debora na Baraka mwana wa Abinoamu wakaimba siku ile wakisema, kwa sababu wakuu walitangulia katika Israeli, kwa sababu watu walijitoa nafsi zao kwa hiari yao. Mhimidini Bwana. Sikieni enyi wafalme, tegeni masikio enyi wakuu. Mimi nitamwimbia Bwana. Nitamhimidi Bwana, Mungu wa Israeli. Bwana, ulipotoka katika Seiri, ulipokwenda vitani kutoka mashamba ya Edomu, nchi ilitetema, mbingu nazo zikadondoza maji. Naam, mawingu yakadondoza maji. Milima ikayeyuka mbele za uso wa Bwana. Naam, hata Sinai ule mbele za uso wa Bwana, Mungu wa Israeli. Katika siku za Shamgari mwana wa Anathi, siku za Yaeli, njia kuu zilikuwa hazina watu, nao wenye kusafiri walipita kwa njia za kando. Maliwali walikoma katika Israeli, walikoma. Hata mimi Debora nilipoinuka mimi mama katika Israeli, ulichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Je, ilionekana ngao au mkuki katika watu 40,000 wa Israeli? Moyo wangu unawaelekea maliwali wa Israeli, waliojitoa nafsi zao kwa hiari yao miongoni mwa watu. Mhimidini Bwana. Itangazeni habari, ninyi mpandao punda weupe, ninyi mketio juu ya mazulia ya thamani, na nyinyi mnaopita njiani kwa miguu, mbali na kelele za hao wapigao mishale katika mahali pa kuteka maji. Hapo watatangaza matendo ya haki ya Bwana, naam, matendo ya haki ya kutawala kwake katika Israeli. Ndipo watu wa Bwana waliposhuka malangoni. Amka Debora, amka imba wimbo, inuka Baraka, wachukue mateka wao waliokuchukua mateka, mwana wa Abinoamu. Ndipo waliteremka mabaki ya waungwana na ya watu. Bwana alishuka kwa ajili yangu, apigane na mashujaa. Kutoka Efraimu waliteremka, ambao shina lao ni katika Amaleki. Nyuma yako Benyamin, kati ya watu wako kutoka Makiri walishuka maliwali, na kutoka Zabloni wao washikao fimbo ya mwandishi, na wakuu wa Isakari walikuwa pamoja na Debora. Kama alivyokuwa Isakari, ndivyo alivyokuwa Baraka. Waliingia bondeni kwa kasi miguuni pake. Kwenye vijito vya Reubeni palikuwa na makusudi makuu mioyoni. Mbona ulikaa katika mazizi ya kondoo, kusikiliza filimbi zipigwazo ili kuita makundi? Kwenye vijito vya Reubeni palikuwa na makusudi makuu mioyoni. Gileadi alikaa ng'ambo ya Yordani, na Dani mbona alikaa katika merikebu? Asheri alikaa kimya penye bandari ya bahari, alikaa katika hori zake. Zabuloni ndio watu waliohatarisha roho zao hata kufa. Nao Naftali, mahali palipoinuka kondeni, wafalme walikuja wakafanya vita. Ndipo wafalme wa Kanaani walifanya vita katika Taanaki, karibu na maji ya Megido. Hawakupata faida yoyote ya fedha. Walipigana kutoka mbinguni, nyota katika miendo yao zilipigana na Sisera. Mto ule wa Kishoni uliwachukua, ule mto wa zamani, mto wa Kishoni. Roho yangu,